Mira la portera de Geneva. Ndugu wa Tana River, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kwa harusi ya ndugu yangu Hussein Dado. Hussein nilimjua akiwa DC kule Rift Valley. Wakati wangu na mzee Kibaki nikiwa waziri wa kigeni, sisi ndiyo tulimpa ubalozi. Akaenda akafanya kazi mzuri sana kama balozi wa Kenya. Akarudi mkaona nyota yake inang'ara, mkaupa ugavana. Mkafika njiani mkateleza, mkamweka kando, mkaleta yule hawezi kazi. Sasa tumerudi na yeye. Munamkubali? Munamkubali? Hebu nione mkono wa Hussein Dado. Na mimi nampenda huyu Hussein Dado kwa sababu yeye alikuwa anashirikiana vizuri sana na rafiki yangu kutoka hapa Madogo, alikuwa anaitwa Faris Kuindwa. Kuindwa alikuwa ni mpokomo na yeye ni morma, lakini walikuwa wameshikana hivi kama wandugu. Na hao ndio viongozi tunataka. Kiongozi mwenye hajui awara, hakuulizi kabila yako kwa sababu wewe ni Mkenya mwenzake. Wakote wote mlipo, lazima tujue Mkenya ni Mkenya. Mtu hapa Tana River akipata shida, tunasikia uchungu tukiwa kule Western kwa sababu ni Mkenya mwenzetu. Na leo tukiwa hapa ni kuwaomba, tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu zangu wa Tana River, tunawaletea serikali ya awamu ya 5. Na ile kura mtapiga italeta rais mpya anaitwa William Samoei, ambaye anaelewa shida ya mwananchi wa kawaida. Hatuwezi kukubali kuwa na rais mwenye ukimwambia ulilala njaa anakuuliza kwa nini ulikataa kula. Ukimwambia ulilala njaa anakuuliza kifungo ya store ya chakula ilipotea. Tunataka rais mwenye anatuelewa kama Wakenya. Na hiyo kura ya tarehe 9 itakuwa kura ya kupunguza bei ya unga. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya mafuta. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya sukari. Itakuwa kura ya kuleta amani ya kudumu hapa Tana River na Lamu. Miaka 60 baada ya uhuru wa Kenya, ni aibu kubwa kuwa na kafi. Amepiga kura bila kupiga kura. Msiseme Ruto amepiga kura bila kupiga kura. Tarehe 9 kila mmoja wetu amuka asubuhi na mapema. Na nyinyi vijana mkimaliza kupiga kura mlinde kura. Mkimaliza kura mlinde kura. Ili mtu asiwe na kiburi ya kujaribu kuiba kura yenu. Nataka kumtambua chairman wangu wa chama cha Ford Kenya, National Chairman, anatoka hapa kwenu.
anaitwa mzee Joel Amuma Ruhu. Si mnamjua? Nilimwacha na roho ya kuwa kwa kasi ya chama. Na tushirikiane, mtu wa UDA akipita zote tumepita. Wa ANC akipita zote tumepita. Wa Ford Kenya akipita zote tumepita. Kwa sababu ya one big happy family called Kenya Kwanza.